Waswahili usema chanda chema uvishwa pete. Kwa hiyo ndugu yetu Al-Hassan Joho, gavana wetu wa Mombasa, tunampenda na ndugu yetu, lakini tunampatia ushauri huu. Kwanza, katika tarehe ya kiongozi wetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, aliambiwa bashir ashirataka al-akrabina, yani wapatie bishara ama wazindue wale ndugu zako wa karibu, familia yako. Tukimwangalia ndugu yetu, wabunge wake wa Mombasa County wote yuko mbali nao, vipi ataingilia watu ambao kwamba wako mbali na yeye? Watu wa Malindi, watu wa Kwale, watu wa Msambweni. Kwa hivyo akitaka kuonyesha uzuri ama kufanya uzuri na sisi tumpende kwa uzuri, kabla hajafika 2022, basi awakusanye hawa ndugu zake wa karibu, tuangalie nani amekosea asamehewe, nani mwenye makosa aongozwe, ili tuweze kwenda mbele kimaendeleo katika mkoa wetu wa Pwani kwa jumla. Kwa hivyo tumwambie ndugu yetu Al-Hassan Joho awaache wale ambao kwamba wanachuma mazuri kutoka kwa naibu rais, kama alivyosema chairman wetu, na juzi pia waligoma. Sisi wa Pwani hatujagoma na hatujapewa hata 1% ya ujira kutoka poti. Kwa hivyo ndugu yetu ama viongozi wetu wa Pwani wote tunawashauri wawe kitu kimoja kwa ajili ya maendeleo, si kulumbana. Kulumbana hakuna faida. Na ikizidi sana mwenye kulumbana wenzie, tutamuona kwamba yeye ni mchimvi, atakuchimba wenzie. Kwa haya mambo machache, inshallah tuwaomba viongozi wa Pwani washikane kwa ajili ya maendeleo ya Mkenya, kumchagua anayemtaka kwa rekodi yake ya maendeleo na ukakamavu wake wa kwenda kuongea na wananchi mashinani. Ndio Kenya tunayoishi sasa. Kwa hivyo dharau, kiburi, jeuri, upambe, ulava si siasa ambayo itamfanya gavana Joho awe rais wa Kenya. Nilimwambia hiki tena, namwambia tena. Natamwambia ni kufa. Vile vile tunamshauri ndugu yetu gavana Joho, kwanza asafishe mji wa Mombasa. Leo huu ni mwaka wake wa sita ni gavana wa Mombasa. Kila kona ya Mombasa yanuka kinyesi. CBD ni chafu. Ukienda vijijini huko Jomvu, Kisauni, Likoni, Nyali, Changamwe, watu wanaishi katika mazingira mabaya kabisa ya uchafu. Juzi zilikupambana na kingungunya sababu ya uchafu. Utoaji wa zabuni. Zabuni zinakwenda kwake binafsi na marafiki zake. Na hata wale watu wachache including akina mama waliopata pia hawalipu. Haya ni mambo ya kwazi ya ndugu yetu gavana Joho. Wapwani kila mmoja ana akili yake na fikira zake. Na kama kweli yeye anataka kwa president, kwanza alete umoja wa wanasiasa wapwani na watu wote wapwani. Lakini so far bado. Hiyo sifa ya Joho ya urais iko kwa newspapers na TV. Lakini ground kule bado. Na asidanganye na ile kambi iliyomzunguka. Those few people surrounding Joho will not make him the president of the Republic of Kenya. Lazima aende mashinani na kwanza aanze kuunganisha wanasiasa wa Pwani. Kama Karisa Maitha. Karisa Maitha ange manage kwa sababu alikuwa kabisa ameweza kuleta pamoja wanasiasa wote wa Pwani, kuanzia wabunge, mawaziri wenzake mpaka wale wananchi wa mashinani. Hii Joho bado hajafikia. Sasa kima wanasiasa mepasua katikati kutoka Pwani, ni mwanzo wa Joho kuanguka. Kwa hivyo maendeleo tunayataka, tutaamua tena kwa majina. Kwa majina naitwa Amiri Zani, mshauri wa baraza kuu la KEMNAK Kenya.
na tatua ushauri wangu kiasi kwa sababu wenzangu wamezungumza ya kutosha, lakini nami nidokezee tu kidogo kwamba sisi wa pwani sisi ni watu wa staarabu na tunaishi kistaarabu. Kwa hivyo tukiona wanasiasa wa pwani wanaleta ugomvi pako fikie ugomvi wa matusi, hilo kwanza waelewe kwanza wanavunja maadili ya pwani. Pili, wapwani walikuwa na furaha kubwa kwamba pwani hii imesaulika kutoka uhuru, lakini leo hii kuna mwenzetu amejitolea kusimamia urais nchini, wazee wenye na heshima zao, pana kina mama wenye na heshima zao, kisha hii sehemu ni sehemu ya heshima. Kwa hivyo siasa zifanywe kiheshima, sio siasa za kutusiana, siasa za kupakana matope, hiyo hatutaki. Sisi tunataka maendeleo. Mwanasiasa yoyote awe ni John, awe ni Omari, awe ni David, akiwa na maendeleo pwani sisi tunamuunga mkono, kuanzia sisi mashehe mpaka wananchi wa kawaida. Maendeleo sisi ndio tunataka, lakini masala ya siasa za mtu apende kwa sababu ya matusi, maneno machafu, hiyo sisi hatutaki. Kama baraza tunapinga matamshi ambayo yanaleta heshima mbaya. Kwa hiyo kwa hayo machache nasema wapwani watulie na tuangalie matendo na maendeleo ya wanasiasa, tujichagulie 2022 ni nani ambaye amefanya maendeleo.